Mimi kuna kitu inanishinda. Kwani mimi niko related na Raila ama ni nini? Cause dakika hivi hata nikiingia online nikiona picha ya Raila nashtuka. Na feel yani vile unaonanga huyu mtu sasa, yani vile unaonanga kama uko na relative amekuacha uncle ama cousin ama mtu mwingine, unasema sasa huyu mtu sitawahi muona tena, sitawahi msikia tena. Yani sasa hii ndio hivyo, yani ameenda, sitawahi kukutana na yeye ama nikuje nipatane na yeye tuongee tusalimiane. Yani na feel kitu kama hiyo, nashangaa kwa nini na feel damu yangu na yeye zimeshikana hivyo. Alafu mimi Raila niliacha kumsupport ile wakati alisema alikuwa na support, anasupportiwa na Kalonzo. Alafu akakuja akasema yeye hajapata chenye alikuwa anatafuta. Kwa hivyo Kalonzo itabidi amsupport tena ama wapatane kwa debe. Mimi hiyo ndio siku nilichukia Kalonzo, kwa sababu nilikuwa na support Kalonzo. Mimi ni Mkamba, nilikuwa na support ukabila. Ikafikia pale mpaka nikaitwa huko Kalonzo mwenyewe. Hata ukienda Portris huko naitangwa Kalonzo, sababu hiyo wakati alikuwa anasema Kalonzo nasimama naye mpaka mwisho, na mwisho akatuambia tupigie Raila next time atamsupport. So nikaacha kumsupport. Kukataa kusupport Raila si kumaanisha ati nilimchukia. Hiyo ni siasa na ni politics. Wewe unapenda hiki, unachukia hiki, unachukia hiki. So mtu ananipigia simu ananiambia ati Raila amekufa, sasa enjoy huko unamsupport. Mazee si hivyo mazee. Mimi kwanza hiyo kitu imenitouch sana. Niliambiwa Raila ameharibika, gari yangu ilikuja ikaharibika nikiwa barabarani. Nikashtuka kwa nini gari ina mashida, imekuwa na mashida sana. Kuja kushtukia ni Raila amekufa. Wakati nimesikia Raila ndio alikufa, ndio nikaona ama hii kitu ndio ilikuwa inanisumbua, kwa sababu niliona imenitouch sana. Gari yangu ikakuwa sawa na ikaacha kunisumbua. Sasa nilikuwa nasema hivi, ninashangaa na mtu mwenye anaamka sahi asikize Gachagua ama amsalimie ama amsikize vile anaongea. Unajua mimi Gachagua hata akiitwa stupid na president, mimi naona ni kama stupid man. Huwezi kuwa uko na grudge na mtu. Huwezi kuwa uko na grudge na mtu sababu ya politics, siasa. Hiyo ni kama kutafuta biashara. Ukiwa na biashara mnaweza pigana na mtu kwa biashara nini, utaki auze, unataka auze, mkiwa na shop zinafanana, mko karibu. Lakini at long last huyo mtu akipatikana na shida, uko pale kwa ile shida msaidiane. Sasa Gachagua ameonyesha ujinga wake vile ulivyo, na si kiongozi mzuri ambao anafungia vitu. Kwa hivyo Gachagua akipata powers anaweza fanya kitu kibaya sana, hata more than ile mnasemanga ati Ruto is a killer. Gachagua anaweza vipisha vibaya sana kwa matendo, kwa vitu vingine, kwa sababu ni mtu anafungia na ni mtu ako na hasira mingi sana ambaye hawezi kuwa leader. Mimi naongea hivyo because I'm the first born of our house, so I'm the leader of our house, hata kama mimi si leader watu wengine. So ninajua if you are leader, hata mdogo wako akutusi, hata akufanyie nini, you will make the way venye mtakuja mkae chini muongee na utajifanye hata ukumbuke kama alikutusi ama kuna kitu alikwambia. Wakati mmepatana mnaongeanga ile iko, alafu mdogo wako utakuwa yani wewe unajua huyu mtoto alinitusi lakini vile tu haelewi. So ukiwa leader unakuwa na roho kubwa. Vitu zingine kama hizo sisa kuonyesha wananchi. Sasa kama unaonyesha wananchi na wanataka kwa kusupport, watasupport kitu gani hiyo? Ni kitu gani hiyo watakuja kusupport? So wa Kenyans tujiangalie sana, huyu jamaa ni mtu baya fai. Kwa sababu angefika Kasarani pale watu walikuwa akiwa na wao, wajumuike na wao, haja feel the body. Hata kama walikuwa wamekosana na Raila, alikuwa anafanya nini? Is not this situation. Hiyo mambo ya kukosana na yeye na iliisha na imepitwa na wakati. Sababu Raila hayuko tena. Hakuna pale utabishana na yeye tena. Hakuna pale utani labda ujiue uende mbinguni ukabishane naye huko labda mkikutana huko. Lakini hapa duniani maisha yake imeisha. Kwa kwanza hata kufika pale uonyeshe utu, ujionyeshe una mambo ya kufungia. Mtu mwenye anaongea mambo ya Gachagua hata naonanga hata yeye mwenyewe akili zake asifanyi kazi. Asante.